Tore. Kembo, ndokumbira kubvunza. Iwo vati wanditi nyandi kana anything. Ini inda kupindura mbvunza ndikati inini mubhedha wangu ka. Haina mubhedha uri pamusoro pezvitini. Ina ndiji kama changi za nore. Nuno fungo ni machangi za nyama. Ini machangi za ndi, ini kena ndiji kama, andi tu hadi. Pati nuno tu teko tu fungo di nyama. Afisa. Kato tu mwemi. Aiwa, shata. Chawra ni wano arugwa. Chawra ni wano arugwa, tisku chawra ni wesu. Uku Chawra ya papo, chawra. Chawra ya shawamu chawra tembo. Aiwa, Mubombei. Awa yangu hili kukumba. Ii. Yako hili. Ii. Ino mwechi kwa waifa. Waifa. Yeah. Mwechi ino ndi waifa. Haa. Uchai wona. Uchai siwa manji. Azi ndara mkataru mdara. Ayua. Amonu mkuma. Tintoni, very thank you for coming here. I thank you for coming here. That's what I said, young son. I think I have one of the banana. Yeah, that's a tripana. Panaba de Babu, Tripayo, Panaba de Babu Batiru. Grace Daniels. Panduan is open. I don't know. Sasha, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Most of the people that they drink that type of beer, but I myself I didn't go for it. It's your body, right? It's your body. Yeah? It's your body. It's your body. I don't know.